ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30. Soma kwa sauti. Sura ya 4 mstari wa 30. Hadi 35. Kinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Amen. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Sura ya 5 mstari wa 12 hadi 16. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyedhubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Hebu soma. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoka nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Amen. Bwana Yesu, bariki maneno haya mchana huu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakicha ujumbe tunayosema matokeo ya kujazwa tena na tena Roho Mtakatifu. Sema matokeo ya kujazwa tena na tena Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Matokeo, sema matokeo ya kujazwa tena na tena Roho Mtakatifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Nina ujumbe huu mchana wa leo, nisikilize kwa dakika chache. Tunapozungumza kujazwa tena na tena, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi 4, ile sura nzima inatimiza unabii wa Agano la Kale katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, ambapo Roho Mtakatifu alitabiriwa kwamba atakuja, watampokea Roho Mtakatifu. Na kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 2 kinatimiza unabii kwamba Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste. Anawashukia wale watu 120 waliokuwa wamekaa kule orofani wakisubiri, wakiwa wametii neno la Kristo alilowaambia kwamba msiondoke hapa, kaeni hapa mjini hata mvike uweza utokao juu. Jamani, amena. Bwana Yesu sana. Na tunaona ya kwamba siku ilipofika ya Pentekoste, wote waliokuwa mahali pale, waliokuwa wamekaa kwenye kile chumba, wote walimiminiwa Roho Mtakatifu akaja juu yao. Alina ishara ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja juu yao, kwamba zilikuja ndimi kama ndimi za moto ambazo ziliwakalia mmoja wapo. Kila mtu alizilimkalia hiyo ndimi. Jamani, amena. Na pia wakajazwa na Roho Mtakatifu, na ishara nyingine ya kwamba walianza kunena kwa lugha. Jamani, amena. Walianza kunena kwa nini? Kwa lugha. Muamini aliyeokoka
akijazwa Roho Mtakatifu ni lazima ishara ya kwanza, hata kama hataona ndimi kama ndimi moto, lakini kuna kitu kitagusa nafsi yake, kitagusa moyo wake, halafu atapokea badiliko, halafu lugha yake, ulimi wake utakamatwa, halafu ataanza kusema kwa lugha nyingine. Mgeukeje ndani yako, mtikise, mwambie unanena kwa lugha. Umejaa Roho Mtakatifu? Umejazwa wewe? Unaomba kwa Roho Mtakatifu? Unaishi kwa Roho Mtakatifu? Hebu mtikise tena kidogo. Kama unajaa Roho Mtakatifu, waliojaa Roho Mtakatifu wanatabasamu, wana furaha, wanashangilia. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waliojaa Roho Mtakatifu wana ushindi. Maombi yao yanaomba kwa ushindi. Wakihubiri wanahubiri kwa ushindi. Wakikaa kanisani wanatabasamu, wanatoa sauti za ushindi. Haleluya! Wanaimba kwa ushindi. Hatuko msibani, wanafurahi. Haleluya! Hebu mwangalie na kumwangalia kama utamjua umejaa Roho Mtakatifu kwa tabasamu lake analolitoa. Kuumba alipokuwa ameumba ulimwengu, walikuwepo wote mahali pamoja, wote kwa pamoja. Yaani Mungu Baba alikuwepo, Mwana alikuwepo, na Roho Mtakatifu alikuwepo. Lakini iliyoonekana sana ni nafsi ya Mungu Baba. Jamani, haleluya! Mungu Baba ndiye alionekana kwenye uumbaji. Lakini alipokuja wakati kumkomboa mwanadamu, nafsi ambayo ya Mwana, ambayo inaitwa Mwokozi, ambayo ni Yesu Kristo, ndio ilionekana kutenda kazi. Kwa hiyo tunaitambua nafsi katika utendaji wake. Katika uumbaji tunatambua nafsi ya Mungu Baba. Katika kuokoa tunatambua nafsi ya Mungu Mwana, bila kutenganisha wala bila kuziunganisha. Lakini hawa wote ni kitu kimoja. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunapata neno Mungu aliye hai. Haleluya! Jamani, haleluya! Lakini katika wakati Yesu ameondoka, anapoliacha kanisa, anapowaambia wanafunzi, mimi naondoka lakini sitawaacha yatima, nawaletea kwenu Roho Mtakatifu. Tunaiona nafsi ya tatu katika nafsi ya Roho Mtakatifu, yani ndio inayotenda kazi. Kazi yake ni kuliongoza kanisa. Kazi yake ni kuwapa watu nguvu. Kazi yake ni kumwezesha mwamini awe na nguvu za Mungu ili amtumikie Mungu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo hiyo nafsi ni nafsi ya Roho Mtakatifu, ambaye amesema ya kwamba kila mmoja lazima awe nayo, lazima mpokee huyo Roho Mtakatifu ili akae ndani yake, ampe nguvu, ampe uweza na amsaidie kuishi maisha matakatifu, lakini pia amsaidie kushinda dhambi, ashinde dhambi. Hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, tunapata nguvu na uweza wa kushinda dhambi katika maisha yetu. Ni lazima unamhitaji sana huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Wewe huwezi, mimi siwezi, wala familia yako itakuwa kwenye mateso na shetani ataonea. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia, hata mambo yajayo atakupasha habari, atakuongoza, atakutia kwenye kweli yote. Amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nguvu ya Bwana. Leo tamani kujaa nguvu ya Mungu, ya Roho Mtakatifu. Semeni amen. Haleluya. Lakini siku ya Pentekoste ile, leo nazungumza wale ambao hawajawahi kujaa hata mara moja, hawajawahi kujaza hata mara moja. Leo lazima ujazwe, lazima ujazwe. Ungana ile Matendo 2 sura ya kwanza, kwamba wote walijaa Roho Mtakatifu. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini sura tuliyoisoma, sura ambayo tumesoma ni sura hii ya 4, ni wanajaa tena. Wakina Petro na kanisa wote walikuwepo. Wakati huo Petro na wenzake wawili wamekamatwa kwa sababu ya kumponya yule kiwete. Wakapelekwa kwa makuhani, wakapelekwa kwa wakuu, wakawaambia, kwa nini nyinyi mmejaza mafundisho yote? Hili hekalu mmejaza mafundisho yote. Na wakawauliza, kwa nguvu ya nani na kwa mamlaka ya nani mnafanya haya? Petro akijaa Roho Mtakatifu anasoma katikati ya baraza, akawaambia kwamba leo tukiulizwa kwa habari ya yule mtu dhaifu, jinsi alivyotendewa, jinsi alivyoponya, jueni ya kwamba kwa jina hilo, jina la Yesu Kristo, jina la pekee, jina la pekee la Yesu Kristo, ambao huyu Yesu ninyi mlimkataa, ninyi mkamsulubisha, kwa jina hilo huyu kiwete nimemweka
kuwa hai, imempa uzima. Alikuwa kiwete anakaa hospitalini kuomba, lakini kwa jina la Yesu limemuinua tena, na leo anatembea, na leo anatembea, na leo anaenda, na leo anaenda. Jueni ya kwamba kama hakuna wokovu mwingine, kwa maana hakuna jina jingine tuliopewa sisi wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwao, isipokuwa ni jina la Yesu. Nani nakutangaza mchana leo, kwa jina la Yesu simama uwe mzima, kwa jina la Yesu simama upate kutembea, kwa jina la Yesu simama nyumba yako iendelee, kwa jina la Yesu inuka, kwa jina la Yesu inuka, kwa jina la Yesu biashara yako inuke, kwa jina la Yesu hai wako na afya yako na mguu wako upate nguvu. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Mshike tano jina lako mpetano, mwambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu uwe hai, uwe hai, uwe hai, kwa jina la Yesu uwe hai, kwa jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Tunao jina la Yesu linashinda wachawi, tunao jina la Yesu ni kiboko ya waganga, tunao jina la Yesu lina nguvu na uwezo. Usikae kwa wasiwasi, kaa katika jina la Yesu Kristo, mkamate Yesu. Unajalia nini jina la Yesu nalo? Amina. Unahusulika nini jina la Yesu nalo? Linaondoa magonjwa, linaondoa mateso, linaondoa kansa, linaondoa magonjwa ya kiroho na ya kimwili. Magonjwa ya kiroho, kukosa amani, kukosa furaha, kukosa upendo. Jina la Yesu linaleta upendo, linaleta furaha, linaleta ushindi. Pokea ushindi wa Bwana, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Sasa baada ya kuona yule kiwete ametembea, wale wamekamatwa, wakaanza kuwahoji na kuwatisha. Baadaye kaambia wapigeni hapo, lakini wakafunguliwa. Sema wakafunguliwa. Walipofunguliwa kama mbwa witu wamechaachiliwa leo katika jina. Hapo kata tamaa, wala kusema hivi vifungo ni nini? Hivi vifungo sasa tuvunjike moyo. Hata kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya majaribu, wamekata tamaa kwa sababu ya misukosuko. Hata unaona kanisa ni baya, pole sana. Waliookoka wakati wanasema mbele, hata kama wanasema vibaya, hata kama watashtakiwa, lakini wakati tamaa, kwa sababu aliwaita ni Yesu, hawaachi kwaya, hawaachi wawekei, hawaachi CMF, hawahami kanisa. Waliokoka wanakubana zouma, wanakutana ni suko, wakisema hapa nimetoa miguu yangu, sitaondoka, kwa sababu Yesu ndiye amewaita. Wewe unakuitwa nani wewe? Unaitwa nani wewe? Nani amekuita? Amekuita wewe? Haleluya! Pigia Yesu makofi na shangwe. Kama unaitwa na Bwana, wametulia miguu yote, tuliza miguu yote kwa Bwana. Haleluya! Msikilize. Jamani kwa Yesu la. Amen. Anajua huyu Yesu ametoa wapi? Kama sio Yesu singekuwepo hapa. Alikuwa kwenye tangazo. Namjua mimi alikuwa anapita pale, shetani mpaka kumija tena nyumbani. Lakini alipomwokoa Yesu, kibubu basi, kangala basi, bange basi, sigara basi, kijiwe basi, huyo Yesu ni wa pekee. Haleluya! Yesu tembea na sisi tumechangamana na Yesu. Amen. Nikitembea damu ya Yesu na unikokea. Nikitembea harufu ya Yesu. Nikikaa manukato ya Yesu. Wewe ukikosa lotion shida. Ukikosa perfume shida. Na kanisani huko pole. Ukisonga kama udada utende kilioni, mbona safi tu kwa Yesu. Mwambie na change inaongezeka. Amina. Sio wakati na change inaongezeka. Amina. Mwambie na change inaongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume basi kuna mambo nguvu ya wanaume sio shughuli. Tuko ipata. Leo ni wanaume oye. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye wa kwanza kuwaita wanaume. Hata kama tumebaki vichakani na sisi Yesu alitoa vichakani. Kwa maana Bwana Mungu anakwenda kwa Adamu, anamuuliza mwanaume uko wapi? Adamu uko wapi? Niko vichakani nimejificha.
Sio nani kwa nini unajificha? Umekula ile matunda. Ukasema nimekula ni mwanamke amefanya nini? Pole. Usibaki kichakani. Tokea mbele. Tokea kwenye praise, tokea kwenye kwaya, tokea kwenye injilisi, tokea kila eneo. Utokea usikae kichakani wanaume wasuasua. Changamka. Mimi nikataka kwa kichakani. Mwenye muogopa kitu stress. Sikuja nipanga mtumaini kukuimisha. Wale wanayamaka ni ndogo. Imisha. Siwezi. Ona hii. Niko tambua siku moja nikasimama kuimisha. Nilikuwa nimeshaje na gani? Kuimisha matezi namna hii. Kuimisha. Tunawaambia watu kuna aibu za shetani. Aibu za kutoka ibilisi. Ukikaa hapo unaona aibu hii. Mmoja shetani anatazama wote kuna aibu. Akisema mwanaume aibu tu. Wakati wote kuna hiyo ukiona maana aibu kila kitu siwezi muangalie vizuri. Na ya ufaulu na dhambi. Na ndio ndio ya duniani. Pole sana. Haleluya. Waliokoka ni majasiri. Yesu Bwana. Hata kitu anataka. Anakuja kusema rafiki. Mimi niko bora Yesu njia. Yesu ananipenda. Ninaenda kupenda. Mambo kama hayo. Unasema nisema neno lako. Sina leo nao mnaongea sikia. Lakini sijui unaishi wapi. Kwa sababu umekuwa ujasiri. Haleluya. Akikwambia kupenda sio kuna mwenye glasi zinachukua pesa sana. Unatoka kwa mtu mmoja aliyependa mpaka alifia msalabani. Kwa hiyo ametoka damu, alitoa damu. Ukitaka damu kwa ajili yako. Sisi tunachelewa sasa kama tukaibu kwa damu lakini pole sana sababu damu ambayo itangulia kumwaga. Na ile itangulia kumwaga damu na kupenda zaidi. Wa kwanza kupenda ndio mmeo. Haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo Yesu itangulia kupenda zaidi duniani wote. Ndio maana sisi tuna bibi harusi. Hata kama tunamzidi na tunamwona. Yesu makofi na shangwe. Sasa tunachojisi ndio mwalimu. Matokeo sema matokeo. Unapojazwa Roho Mtakatifu. Matokeo unapojazwa Roho Mtakatifu. Matokeo yake ni nini? Tunapojazwa Roho Mtakatifu lazima tunakujazwa kama siku ya Pentecost. Lakini Matendo 4:30 wanajazwa tena. Mwambie tunakujazwa tena. Wanajazwa. Matokeo jambo la kwanza, kiwango chako cha kiroho kinabadilishwa zaidi na kukua. Sema kiwango cha kiroho kinabadilishwa na kinakuwa zaidi. Unapojazwa na kujazwa tena, kiwango cha kiroho cha kumjua Mungu kinakuwa na kuongezeka, na badiliko la ndani moyoni mwako unabadilishwa zaidi kila siku. Jamani haleluya. Mwambie na uwe na badiliko. Uwe na badiliko. Unajua tunapookoka tunakuwa tujui kiwango chetu tunakuwa vidogo vya chini. Hatujui sana mambo ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja anatuinua, anatupa neema ya kuendelea kuongezeka katika Mungu. Jamani amena. Ndio maana anasema Petro wa kwanza sura ya 2 anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyokushwa ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo tunapookoka tuna hatua mojawapo. Tunaanza kukua. Tunapopokea Roho Mtakatifu, tunapojazwa anatuongeza kiwango kingine. Lakini tunapojaa tena na tena na tena ndani ya mioyo yetu kunabadilishwa, yani tunaangaziwa zaidi na kupewa uwezo. Sema uwezo. Uwezo wa kiutendaji. Sema uwezo wa kiutendaji. Unaweza ukawa mshirika kweli mmoja kanisani na kuondoka, lakini sio mshirika mtendaji. Sio mshirika mtendakazi. Kwa sababu gani? Kiwango chako cha kujaa Roho Mtakatifu, cha kumjua Mungu ni kidogo. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uwezo, pokea nguvu na kujaa tena, ili viwango vyako
vibadilishwe, viwango vyako vya kumpenda Mungu viwe vya juu sana. Haleluya jamani, haleluya. Mwambie jirani yako, viwango viwe juu, viwango viwe juu jamani, haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo msikilize, na viwango vikiwa juu, kinachofanyika jambo la kwanza, sema sema moyo unapata moyo mmoja na wenzako. Yaani unaumbika ndani yako, unaumbika moyo mmoja. Sema moyo mmoja, moyo mmoja na wenzako. Hapa tumehaya maandiko yote tumesoma hapa. Na kila siku kwa moyo mmoja walikuwa katika kuomega mkate, walikuwa katika kusali, walikuwa katika huduma. Kwa hiyo unapobadilishwa, unapewa moyo mmoja wa kuambatana na wenzako. Haleluya, unielewa? Maana yake ukiwa hauambatani, wewe haupo ibadani, haupo kwenye maombi, pale wenzao wanaomba wewe haupo, wale wenzao wanaabudu wewe haupo, mahali ambapo wenzao wanaushika wewe haupo. Maana yake wewe hauna moyo mmoja wa wenzako na wenzako, hauna ushirika na wenzako. Wewe unasema nakuja kanisani, lakini wewe una roho yako, una moyo wa kwako, una moyo wa mambo ya kwako, unafanya ya kwako, haufanyi ya pamoja na kanisa, ufanye pamoja na washirika wenzako. Huyu ni mwenyekiti wa kusanya fedha, mwekazini, nimweleza usikose katibu. Katibu mwekazini kwa haina nchi. Sasa anapokusanya pesa, wewe mwenye moyo mmoja, wote na wenzako uniwekee, wote wanashiriki kutoa fedha, sawa? Lakini mwenye moyo peke yake anasema amezidi, yaone kwanza kila siku michango, au hata kama siposema anapiga chenga kila shio. Yana kitokea hata neno na maana ya Bwana, wewe gani anapiga shio. Nasema pokea badiliko la Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wengine sio tu wewe, sijamaliza ibada ya kuhubiri hata kuombea sianze. Yeye kaangalia kaona mnako maisha shio kama ninachooni. Unataka ni wapi kwako? Ulisoma Yohana 1:3. Hirusi mkamata, lakini alikaa kidogo. Shio. Uwe na moyo mmoja. Uwe na moyo mmoja. Lakini nasema lingine, na roho moja. Sema roho moja. Kwa hiyo sema umoja. Nasema moyo mmoja, roho moja. Moyo mmoja, roho moja. Kwa hiyo tunapojazwa, tunapokea badiliko la kuwa wamoja, kuwa na moyo mmoja, kuwa na roho moja. Kwa Yesu makofi. Ushirika. Moyo mmoja, roho moja inatuleta pamoja kuwa na ushirika. Sema ushirika. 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 Kwa hiyo ni lazima hili kanisa walikuwa mahali pamoja, walimega mkate pamoja, waliishi pamoja. Nasema sio tu hapa, kwenye walipojaa tume ya kwanza, wakawa na moyo mmoja, wakawa na roho moja. Walipojazwa mara ya pili, wakawa na moyo mmoja, na roho moja, na ushirika, na matokeo yake kanisa likaongezeka. Jamani, haleluya. Kanisa likaongezeka nini? Sasa hapa kuna watu wengine, sio wewe, lakini wengine hawaki na umoja, ila wanatapanya washirika. Wakija kanisani wanawapa maneno magumu. Nasema fulani mchungaji kali hii, tunaweza sisi tu, lakini wewe utawaweza. Katafuta maneno ya kusali, mchawi na mlozi. Kama ni mkali kwa ajili ya Bwana, kama ni mpole kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe kama ni mkali unakalia nini? Haleluya. Mbona unakaa? Nasema wewe utaweza hapo, lakini yeye yupo hatoki. Hatutoki. Kama Petro sasa, pende wanani unaona maneno ya usiku. Jamani, haleluya. Ile nguvu ambayo imekushika wewe itamshika na huyo mwenzako. Acha maneno, acha kidogo. Wote ni viungo katika Yesu Kristo. Ni lazima tupendane, lazima tushirikiane, lazima tuombeane.
Mpe Yesu makofi. Roho Mtakatifu tunapojazwa tena na tena tunapata neema, sema neema ya utendaji wa kazi. Tunapewa neema ya utendaji wa nini? Wa kazi. Mstari wa 63 soma. Matendo ya Mitume hiyo. Tunapata neema nyingine ya utendaji wa kazi. Matendo ya Mitume hiyo sura ya 4 mstari wa 63. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa wakatoa ushuhuda kwa nguvu nyingi, kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao. Sasa hiyo yote kushuhudia na kutoa neno la Mungu na kutoa ushuhuda ni kwa sababu ya neema iliyokuwa juu, ilikuwa nyingi katika maisha yao. Kwa hiyo walipojazwa, nguvu ya Mungu ikakamata, neema ikaongezeka, neema ya Mungu ikawa nyingi katika maisha yao. Nami nasema jaa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu iwe nyingi kwenye maisha yako. Pokea neema ya Bwana na nguvu ya Bwana ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Jamani amen. Jambo lingine, tunapojaza roho ya uchoyo, sema roho ya uchoyo. Roho ya uchoyo inaondolewa. Mgeukie inamwambia oya, una roho ya uchoyo? Uchojejeje? Una roho ya uchoyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wewe una roho ya uchoyo. Lakini tunapojazwa na Roho Mtakatifu, roho ya uchoyo inaondolewa. Na mimi nasema roho ya uchoyo iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uchoyo iondoke. Roho ya uchoyo iondoke. Roho ya uchoyo iondoke. Roho ya uchoyo kutokutoa mifungu ya 10, kutokutoa zaka, kutokutoa michango, kutokukaribishana iondoke. Hongereni sana kwa kuwa hata tumemsalisha aibu. Hiyo yote roho ya uchoyo inaondoka. Bwana Yesu sana. Lakini sikiliza hapo Matendo ya Mitume anasema kila mtu aliyekuwa na shamba akauza. Kila mtu aliyekuwa na kiwanja akauza. Sawa jamani? Halafu akaleta miguuni pa mitume. Wote wakagawiana sawa sawa. Maana roho ya uchoyo hiyo kanisa iliondoka. Hapa kwa na kila mtu anasema hii ni mali yangu mwenyewe. Hiyo ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapoingia anayaondoa maroho yote mengine machafu katika jina la Yesu. Maroho ya kujibagua, maroho ya kusema ni mimi tu. Nasema kwa jina la Bwana majeshi hilo aliye hai, roho ya uchoyo iondoke. Mwezi jirani hapo, wapendwa wangapi umewanunulia juisi? Haya, jiulize, wangapi hapa vocha? Vita hivyo, mchungaji unampa shilingi. Jamani haya, asante sana kwa kuja hapa stadai. Lakini wengine wanasema mchungaji, wale roho ya uchoyo. Andika tu. Andika. Jambo la 4, Mungu anakutumia kwa ishara na miujiza. Sema ishara na miujiza. Ukisoma tena Mitume sura ya 5:12 hadi 15. Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa ukijaa Roho Mtakatifu. Anakutumia kwa viwango vikubwa. Mambo yanayokuwa kizuizi kwa mtu kupokea Roho Mtakatifu. Haya lazima niyaseme kidogo. Mambo yanayokuwa kizuizi kwa mtu kupokea Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kuwa na uovu moyoni. Sema uovu moyoni. Uovu moyoni. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18-24 kasome nyumbani. Unasema juu ya habari ya mtu mmoja aliyekutana na kina Paulo. Halafu kina Petro nafikiri. Akataka kuwapa fedha ili apokee Roho Mtakatifu. Wakamwambia, alikuwa ni mganga yule na ni mchawi. Nisikize kwa makini. Kuna vitabia umetoka nazo huko wakati uko hapa hujaokoka. Na wengine wanakuja nao kwa Yesu. Wanafikiri ndivyo vilivyo. Sasa huyu mganga huyu Simon mchawi alikuwa ni mganga na kijiji kizima kile kilikuwa kinamtegemea yeye kama Mungu. Sasa alipoona watu wanaombewa Roho Mtakatifu, akataka kuwapa fedha, kwa sababu ana roho ya fedha. Ili ya kwamba akatumia ile kipawa kuwagangia wengine. Sasa mimi uganga nilikuwa nakifanya mpaka nipunge nichakaje majanga sifanyaje ndio watu katika ile ujuzi. Sasa akaanga yaani kwa kuwekea tu mikono na wanajaa. Kwa kuwekea tu mikono haja akasema nitawapa fedha, nipenda mimi wao uwezo. Petro akamwambia hivi, ewe mwenye kujaa hila yote na uovu wote, unafikiri kalama ya Mungu yapatikana kwa fedha?
Anasema tupia mbali uovu wako. Bwana Yesu sana akamkemea kwa sababu alikuwa na roho ya uovu. Sema roho ya uovu. Isaya 1:16-17 soma huo mstari. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yao, tegemezeni mjane. Kasoma maandiko mahumu sana. Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwa kutumia kinywa cha nabii Isaya. Anawaambia jitakaseni, jiosheni, ondoeni uovu katikati yenu, usiwe mbele yenu. Sasa kuna watu wana mioyo miovu ndani, kuwaza mabaya, kunena mabaya, kuwa na wivu, kuwa na chuki na tamaa mbaya, tamaa za uzinzi za wanawake, moyo mbovu, roho zimejaa uovu mwingi. Hizo uovu haufai mbele za Mungu. Huwezi kupokea Roho Mtakatifu kwa siku moja. Huwezi kumwona Mungu kwa siku moja. Hauwezi. Uovu aina yoyote. Kuna wengine wamejazwa vitu vibaya, chuki. Wanasema nakupenda, lakini kumbe wanakungonga moyoni. Wanasema muone kwanza na gauni lake lilivyo. Muone kwanza, angalia. Huyu 1, 2, 5. Uovu moyoni. Una uovu gani? Acha uovu. Huwezi kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwa watu wenye mioyo safi. Sema mioyo safi. Mioyo safi ya kusamehe, hawasio na hila. Nasema jitakase moyo wako. Amen. Jambo la pili, kutoufisha. Sema kutoufisha. Utu wa kale. Utu wa nini? Wa kale. Utu wa kale. Mtasoma nyumbani Efeso 4 mstari wa 22-25. Utu wa kale ni matatizo. Utu wa kale, uningine una kiburi. Una kiburi. Una kiburi. Kiburi cha uzima. Kiburi yani kutotaka kusikia, kutotaka kukalishwa chini, kutotaka kuelekezwa. Utu wa kale. Umesema ndio mimi zimeinuka kama za Kihehe, zibadiliki kama za Kisukuma, sio za nini. Ni hapa nimefika. Mimi nimesema watu Mungu anataka wanyenyekevu, wanakubali kubadilika. Ukiambiwa kaa chini unakaa. Ukiambiwa twende huko unaenda. Jamani amena. Utu wa nini? Utu wa nini? Utu wa nini? Utu wa kale uvishwe. Utu wa kale, utu wa zamani, utu ambao hautokana na Mungu. Lazima nasema mkavae utu mpya. Sema utu mpya. Utu mpya, tabia njema, mwenendo safi. Jamani amena. Na upendo na imani. Utu mpya. Tembea katika utu mpya. Ishi kikubwa. Moyo mzuri, moyo kusamehe, moyo kupenda Mungu. Anasema tuvue habari ya utu wa kale, tukivaa utu mpya. Ni utakaso. Ukiwa umejitakasa moyoni mwako kwa kuachana na uovu, Roho Mtakatifu anakuja. Jambo la pili, kuwa na kiu. Sema kiu. Kiu. Sema kiu. Kiu. Unaposema utakaso ni toba. Kwa ukifanya toba ndani ya moyo wako, yale mambo ya kale ya zamani yanaondoka. Kwa hiyo hayo yanasababisha Roho Mtakatifu aje kwako. Kuna watu wengine hawapokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya uovu au kutojitakasa na kukaa kwenye eneo la utakaso. Yaani kwenye eneo la pili, kiu. Sema kuwa na kiu. Kuwa na kiu. Kuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Kuwa na nini? Na kiu na Roho Mtakatifu. Kama huna kiu huwezi kujaa. Yohana sura ile ya 7 mstari 37 anasema aliye na kiu na aje majini. Aniaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yake, ikibubujika uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo ukiwa na kiu na Roho Mtakatifu atakuja. Na sijazungumza habari ya kazi ya Roho Mtakatifu hapa. Tunazijua, lakini anakuwezesha, anakutia nguvu, anasafiri na wewe, ataponya maisha yako. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu la mwisho, kwa habari jinsi gani mtu apokee Roho Mtakatifu. La kwanza ni toba au kujitakasa na ishi maisha matakatifu. Lakini la pili awe na kiu. La tatu kuomba. Sema kuomba. Kuomba. Lazima aombe. Lazima awe mwana maombi. Sema mwana maombi. Mwana maombi. Lazima awe mwombaji. Mstari ule sasa tuliousoma Matendo ile sura ya 4, tulianza na mstari ngapi? Anasemaje?
Anasema hata walipokwisha kuomba, sema kuomba. Walipokwisha kumuomba Mungu, sawa? Mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hili la kwanza, la mwisho, ni lazima uombe. Sema uombe. Mwombe jina lako, uombe. Uombe. Usipoomba huwezi kujaa. Hapa wakamuomba Mungu. Hata kama walikuwa naomba Mungu awape nguvu zaidi, anasema walipoomba wakajaa tena. Wakajaa tena. Wasema wote wakanena kwa lugha. Wote wakanena kwa lugha. Ishara mojawapo ya mtu aliyejaa ni kunena kwa lugha. Nena kwa nini? Leo nataka unene kwa lugha.